Hotuba yetu ya leo ni kutoka Wizara ya Wakfu ya Misri. Na mimi ni Profesa Aimal Asar, Chuo Kikuu cha Al-Azhar. Hotuba yetu kwa anwani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa ibada na kazi. Hotuba ya leo inazungumzia juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ina sehemu mbili. Hotuba ya kwanza juu ya saumu na ya pili ni juu ya umuhimu wa kazi na ibada katika Ramadhani. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola wa viumbe vyote, anayesema katika kitabu chake kitakatifu, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, imeandikiwa saumu kama walivyoandikiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Na ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine aabudiwaye kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake, hana mshirika wake. Na ninashuhudia kuwa bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa mjumbe wake. Anasema sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote atakayeufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu, basi atasamehewa madhambi yake aliyoyafanya. Ewe Mola wetu, msalie na umbarikie yeye na jamaa zake na masahaba wake wote na mwenye kuwafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Amma baad. Na baada ya tungalizi huu katika fadhila za Mwenyezi Mungu mtukufu kwa waja wake, ni kuwajalia msimu wa misimu ya kheri nyingi ndani ya tunu zake zinafululiza kutolewa na rehma nyingi huteremka na malipo huwa mkubwa. Anasema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, inna li rabbikum azza wa jalla fi ayami dahrikum nafahat fata'arradu laha la'alla ahadukum an tusibahu minha nafhatun la yashqa ba'daha abada. Hakika Mola wenu ana katika masiku ya nyakati zenu kutoa tunu zake, basi jihusisheni na masiku hayo, kwani huenda mmoja wenu akazipata tunu za Mwenyezi Mungu mtukufu na kumfanya asiwe muovu tena milele. Na hakika miongoni mwa misimu hiyo hiyo iliyopora kabisa kwa kupambazukia waumini na wenye baraka na fadhila nyingi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani uliobarikiwa, mwezi unaozingatiwa kuwa ni bwana wa miezi mitukufu na siku zake ni siku bora na zenye heri zaidi. Na siku zake ni katika siku zilizo safi na zenye kutaharika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa habari njema kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na alikuwa akiwabashiria wa masahaba wake radhiallahu alaihim kuhusu upaji huu wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi uliobarikiwa. Mwenyezi Mungu mtukufu amekufarazisheni funga yake. Ndani ya mwezi huu milango ya mbinguni hufunguliwa na hufungwa milango ya jahannamu, na mashitani waovu hufungwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kuna usiku ulio bora kuliko miezi 1000, na yeyote atakayenyimwa khairi zake atakuwa amenyimwa. Na masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu awafikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na awasaidie katika kufanya kazi njema ndani yake. Anasema Ibn Rajab, Mola amrehemu, wengi miongoni mwa wema walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu miezi 6 awafikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha anamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu wa miezi mingine 6 awakubali walioyafanya ndani ya mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Na anasema Yahya bin Abu Kathir,
Minguni mwa dua zao ilikuwa Ewe Mola wangu nifikishe salama katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na upokee mwezi huu kutoka kwangu kwa kukubali na kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanda katika mimbari ya msikiti na alipopanda ngazi ya kwanza akasema amin kisha akapanda ngazi ya pili akasema amin kisha akapanda ngazi ya tatu na akasema tena amin na masahaba radhiallahu alaihim wakasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu tumkusikia ukisema amin mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nilipopanda ngazi ya kwanza alinijia Jibrili na akaniambia mja yoyote atakuwa amefanya kosa kubwa sana iwapo ataudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akaumaliza akiwa hajasamehewa madhambi yake mimi nikasema amin wakati sisi tunajiandaa kumpokea mgeni huyo azimu Baada ya siku chache tunapaswa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake watukufu na kuwaiga wao katika ibada zao na matendo yao ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Uliobarikiwa Muislamu anapaswa kuleta nia na kuifanya upya. Kwani kwa nia hiyo waja wa Mwenyezi Mungu mtukufu wanatofautiana mbele ya Mola wao mtukufu. Kwani hiyo nia ndiyo siri ya kukubaliwa matendo yao. Anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hakika ya matendo ni kutokana na nia zake. Na hakika ya kila mja ana kile alichokinuia na yule ambaye kuhama kwake kulikuwa ni kwa ajili ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake. Basi kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake na yule ambaye kuhama kwake kulikuwa ni kwa ajili ya kuipata dunia au kumpata mwanamke wa kuoa kumooa basi kuhama kwake ni kwa ajili ya alichokinuia kukihamia na kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu mtukufu كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي له به ومنزل مونغو متكوفو أنا سيما كلا كازي يا مونادامو ني ياك إسيبكوا صوم ني يانغو نمي من دي مواني كو إليبا نا صوم ني كينغا نا أنا بكوا سيكو يا موجا وينو أمي فنغوا باسي أسي مونغيلي مكواك نا والا أسي بيغي مكليلي هوفيو na iwapo mtu yeyote atamtukana au kutaka kugombana naye na aseme hakika mimi ni mja niliyefunga na ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake hakika harufu ya mdomo wa mtu aliyefunga ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu kuliko harufu ya miski vilevile inampasa muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani aongezi kila aina ya utiifu na matendo mema na kufuata yale aliyoyahusia mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa akiyafanya kama vile kuharakisha kufuturu na kuchelewesha ulaji wa daku ambapo anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam umma wangu utaendelea kuwa katika heri iwapo utaendelea kuharakisha kufuturu na kuchelewesha kula daku na anasema mtume sallallahu alaihi wasallam kuleni daku kwani hakika katika kula daku kuna baraka vilevile ni lazima kujiepusha na ubadhirifu katika vyakula na vinywaji anasema Mwenyezi Mungu mtukufu bismillahir rahmanir rahim wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin na kuleni na kuniweni na wala msifanye ubadhirifu kwa hakika yeye hapendi wanaofanya israfu na anasema mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu mwanadamu hajawahi kulijaza tumbo lake chakula isipokuwa shari mwanadamu hutosheka na uchachi wa chakula kinachomwezesha kuishi
na kama awezi kukuwepa kula, basi thuluthi moja iwe ya chakula chake, na thuluthi moja ya kunywa, na thuluthi moja hiya kupumulia kwake. Uzuri ulioje kwa matajiri kuhisi mahitaji ya mafukara ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwani mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa utoaji upaji na ukarimu, mwezi ambapo maana halisi ya huruma, upole, ulaini wa moyo hujengeka ndani yake kwa ajili ya mayatima, wajani, mafukara na maskini kwa njia zote za kuleana, na ikawa hiyo ni sababu ya kuigiza furaha na tabasamu kwa kufuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali zake zote, na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpora wa watuaji, na upora wake wa kutoa ulikuwa ukionekana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anapokutana na Jibrili, na alikuwa anakutana na yeye kila siku usiku katika siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na anafundisha Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwingi wa kutoa kuliko upepo wa kimbungu na kimbunga, na hili halimaanisha utoaji wa mali tu, bali maana yake ni pana zaidi kuliko hivyo, na inakusanya wema, kuunganisha udungu, kufanya ibada na usiku, na kusoma Qur'ani, kusoma dua ya kweli, ukapatikana ushindi wa wazi, na maadui wakatimuliwa kwa ajili ya kulinda dini, nchi, ardhi na heshima. Na hili lilikuwa somo la kiutendaji kwa kile mwenye kuwa na wazo katika nafsi yake la kutaka kuishambulia Misri. Hakuna kinachotuzuia kurejesha moyo wa Ramadhani katika nyanja zote za maisha yetu, ili tufanikiwe na kuimarisha nguzo za haki na uadilifu, na kulinda ardhi na heshima pamoja na utukufu wake, mpaka turejeshe nafsi ya umma wetu na uzito wake baina ya mataifa. Na haiwi hivyo usipokuwa kwa kuunganisha nguvu zetu na kuwa kitu kimoja kwa kauli moja, na kulizunguka lengo moja kwa juhudi, bidii na kazi zaidi, na kuwaletea heri watu wote duniani na akhira. Ewe Mola wetu, tubariki sisi sote katika mwezi mtukufu wa Shaabani, na utufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na utubalikirie amali zetu ndani ya mwezi huu. Ewe mlezi wa viumbe vyote, na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.